Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi nitatoa mchango wangu. Nitambue humbleness ya waziri na timu yake. Hamna shida na mtu, nasikiliza. Lakini kama kawaida, mimi nitashauri, na tukishauri tunaomba msichukulie personal. Badala ya kujibu hoja mnafanya personal attack, tunashauri. La kwanza, miradi ya barabara. Mheshimiwa Waziri, nimepitia randama lako ambayo imeainisha miradi mbalimbali ambayo mnataka kuitekeleza. Nimefanya uchambuzi wa miradi 69 ya barabara, 69 yenye urefu wa kilometa 11,696.88. Kiwango cha fedha ambacho kimetengwa kwa mwaka huu wa fedha kujenga barabara mlizoziainisha kwa mwaka huu wa fedha ni shilingi bilioni 434.66. Miradi hii 69, sizungumzi miradi yote kiujumla wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia gharama ya ujenzi wa kilometa moja ya lami, kilometa moja ya lami ni kati ya bilioni moja ama bilioni mbili. Kwa shilingi bilioni 434 zilizotajwa, inatuambia kama gharama za ujenzi ni bilioni moja kilometa moja, maana yake katika kilometa 11,696 mlizoziainisha zitajengwa kilometa 434 tu. Kwa hii miradi 69, kama ni bilioni mbili mbili kwa kilometa moja, ambayo ndio standard ya sasa hivi, zitajengwa kilometa 217. Sasa siku zote nimekuwa nikisema kwamba wabunge tunakuwa tunaleweshwa tukiona barabara zetu zimetajwa, lakini tukianza kuangalia, unaweza kukuta kuna hii barabara mashuhuri ya Kibirachi, unakuta kilometa 450 imepewa bilioni tano. Sasa bilioni tano ni kilometa mbili na nusu ama kilometa tatu? Sasa fikiria, mimi nazungumza randama lenu, kwa kama ninakosea takuja kunitaisha, lakini Kibirachi imetengewa bilioni tano na kilometa mbili. Sasa nawashauri wenzangu, colleagues, nendeni mkapitia randama, alafu utoke ujue ulipoambiwa umepewa kilometa 50, hela kwa mwaka umetengewa kiasi gani. Ndio maana mheshimiwa mwenyekiti, wabunge hawaishi kulalamika. Taarifa, mheshimiwa Mwache, tumpe taarifa kidogo sasa. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri anaosema Mheshimiwa Lima, naomba kumpa taarifa kwamba miradi yote mikubwa, ukiondoa darasa ambalo linajengwa kwa force account au zanati, miradi mingine yote inayojengwa kwanza time frame yake inazidi mwaka mmoja wa budget. Kwa mfano, barabara ya kutoka Karatu kwenda mpaka Maswa haitarajiwi ijengwe ndani ya mwaka mmoja. Barabara ya kutoka Mikumi kwenda Rumecha mpaka Rondo kule Songea haitarajiwi ijengwe mwaka mmoja. Barabara ya kutoka Handeni Kiberashi mpaka Singida haijengwi mwaka mmoja. Kwa hiyo kinachofanyika, mheshimiwa mwenyekiti, ameshakuelewa huyo. Inatolewa down payment, na baada ya hapo certificate zinaanza kutolewa na kulipiwa kadri kazi inavyotekelezwa. Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa, kama waziri wa fedha anaona ni value for money kwa barabara moja kwa mwaka mmoja kujengwa kilometa mbili, nina mashaka. Na mheshimiwa CAG amesema, CAG katika ripoti yake amesema hivi: TARURA na TANROADS hawapo, wana madeni.
Kutokana kwanza, tunakuwa na projects nyingi, hatuna fedha za kulipa, hatulipwa kandarasi kwa wakati. Matokeo yake ni nini? Tunaambiwa, kutokana tuna madeni haya, ya bilioni 673, tumetoa riba, malipo, shilingi bilioni 69. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, common sense, bilioni 69, unajenga kilometa 69 za barabara, kama thamani ni bilioni 1. Kwa nikuwa nasema mwenyekiti, na uzuri, kamati ya bunge ya budget, mwenyekiti wangu yuko hapa mheshimiwa Silo, mwaka jana 2022-2023, wakati tunatoa hotuba yetu ya mpango wa maendeleo ya taifa 2022-2023, tulisema masuala yafuatayo mheshimiwa. Tufanye masuala yafuatayo. Kwanza tulishauri barabara zijengwe chache, zisibuliwe mpya, ili kazi ikifanyika ifanyike kwa ukamilifu wake. Tulipendekeza mapendekezo mengi sana, tukaishauri serikali, hamsikilizi. Matokeo yake ni nini? Riba 70 billion for nothing. Hilo la kwanza. La pili, bandari yetu. Naomba tuzungumze masuala machache. La kwanza, hakuna mtu yeyote atakayepinga sekta binafsi isishirikiane na serikali kwenye uwekezaji. Haipo. Kwa sababu bila sekta binafsi mambo hayaendi. Lakini muhimu ni kujiuliza, sekta binafsi hii ambayo tunataka kwenda kuichukua, tumejifunza tulikotoka? Mheshimiwa mwenyekiti, tulikuwa na TIX for 20 years. TIX ilikuwa ni mwiba sugu. Wabunge 2008 hapa, baada ya serikali kuingia chaka 2008, tukaweka resolution kwamba ikavunje mkataba. Ilishindikana. TIX imekuwa donda ndugu mpaka mkataba umeisha Desemba juzi. Ndio maana leo mheshimiwa waziri unatueleza faida ya TIX kuanzia 2012 mpaka 2021. Hujatuambia toka 2001 mpaka 2010 taifa limepata nini. Mimi nashauri, tasikiliza, mtaacha, tusikurupuke, tufanye tathmini ya kina, tulikosea wapi, tunaendaje. Tusije tukajikuta, ndugu zangu, makosa ya TIX yanajirudia. Mmepewa dhamana, lakini nchi hii ni ya Tanzania. Nyie mmepita tu kwa whichever decision itakayofanyika, ifanyike tathmini ya kina. Sio tayari tuna wawekezaji wetu kampuni, tunakuja hapa, tuna wabunge tunachangia, wabunge tunatoa misuri hapa, afu tunashindwa kuja kuisimamia serikali. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, kwa hili la bandari, bandari ni usalama wa nchi, bandari ni roho ya nchi, bandari ndio future watoto wetu. Tusifanye makosa kukurupuka, kwa sababu tuliwaamini miaka 20. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti. Asante sana mheshimiwa. Taarifa mheshimiwa mwenyekiti. Kumeisha.